Baby. Yes. It's been long to make one eye. Mm-hmm. You know, I'm angry. Mm-hmm. You know, a lot. But it's deep at all. I'm sick of it. I'm sorry, I'm sorry. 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 I also love you a lot. I can't wait to spend the rest of my life with you. I appreciate your existence in my life. Yeah. And I want you to be the father of my kids. And I love you too. Shamaliza. Ingekuwa ni watu ambao hawapendani sasa ungekuwa tu unasikia hatujamaliza. Kuna mmoja anabeba mwingine mji. Ujinga. Okay, niwaulize so far so good. Hebu tuambie challenges zenye mnapitia kwa hiyo. Maybe kwa hii mapenzi yenu. Kwezi kwa sawa mtu. Ama hakuna. Iko ziko mingi kibao sana. Sasa acha kuta hizo hizo. Unajua stack kwanza ikifika ni challenge natakaga sasa unaangalia kama. Adam, angalia huko. Challenge ni kama hii. Kitiki umrembo hapa. Akidunga tu hivi alafu atoke hapo nje. Unapata kinodhi ndio huyo hapo na yeye. Kinodhi na wewe bana, wewe kinodhi. Macho tu. Yaani watu wanamtamani tu, wanakaa tu poa. Yaani wanampenda tu. Kwangu hiyo ndio challenge kubwa sana. Hata mkienda na yeye anakatiwa hata mkiwa umemshika mkono. Unaumia kama mwanaume lakini unasema Junita amua kuchukua huyu. Chani pambane tunaiza wanaoma. Hata tu akuwe ni yeye. Ananiambia like haezi date mtu mwingine. Na mina muamini, na mina juwe hivyo. Ni mtu na trust. So hata siku insecure. Hata nikishtuka. Tatulia tu akisha niambia hivyo. Niko tu sawa. Wow, madam. Yeah. Hebu tuambie, how do you cope with that when amesema? Mesikia amesema ukienda pahali. Mazi hata akiwa amekushika mkono. Na wanaume shida yao ni nini? Yaani umemshika tu mkono hivi, umeenda vizuri. Na anaona ako na mtu. Shida yao inakuwaga nini? Lakini the same same nilimpata. Hivyo ndo mtu mwingine anaweza mpata. Unaona? Madam, how do you cope with that? Ili ati mko na mzee, umeenda pahali mnapita kwa street. Yaani unachokoza tu na uko na mzee wako. How do you feel? Huwa na feel vibaya because at times unaona kama mtu tu ana ignore mtu mwenye mko na yeye. And that should not be happening. Lakini the best thing to do ni you ignore them. Yeah. Because of when hata ukiwa peke yako ukipatana tu na wao. Unafaa kwa mind yako unakumbuka uko na mtu. Unawa avoid. Hello my good people. Welcome back to Senior Dev Show. Kama kawaida watu wangu wa power, tulisema na tukangiri, this is the TV ambayo inasaidia the society to know the truth, na pia inaweza kusaidia watu ambao wametegana, waweze kujuana, na pia kama kuna maovu inaweza kupatikana pale, tunaweza kukuja kuileta on air. Tunawaletea at least muna wa advice pia kwa comment section. Na pia mkiangalia watu wangu ni wa advice. Nikawaambia manzee, in case you feel kuna kitu ambayo unataka kuniambia na hunipati. My number is very simple. It is 0707-967-032. Yeah, kwa sababu most of the time kwa comments unaweza pata maybe hatupatani. Maybe nimelike comment yako but sijaweza, hujaona kama nimeona. You can reach out to me, we talk. Utapata tu Senior Dev. Yeah. Yes, my good people. Again, after mambo vyenye imeweza kuenda on the previous video ya Mr. Anthony. Anthony tumeenda na police station na tukaacha madamu wake huko. Na tukaambiwa now the police. Tukaeka kuwa tumehand over the case to the police. But nikasema ni poa niite Mr. Anthony hapa. Akuja tueleze zaidi. Maybe kuhusu babake. Maybe kuhusu bibi wake pale. Ule alikuwa ni mwenye tuliwapata nao kwa street. At least tuweze kuelewana. Sidio guys. So naomba tuweze kumusikiza na maybe tumpe ushauri where necessary. How are you sir? Thank you. You're so good man. Yes. Nimesema before home, after kufikisha madamu wako police station, nikasema it is good at least tukuje tupe mafans wangu update, at least pia waweze kuwa na aware. Sini kweli? Kweli. Yes, Mr.
Anthony, nataka tu utueleze, how do you feel right now? Mi nasikia siamini la hakuna kitu naamini saizi. Mtu mwenye nilikuwa na trust sana, mtu mwenye nimeishi kutrust sana kwa life yangu, that's my father. They're having an affair with my girlfriend. Si kitu rahisi. Si kitu rahisi hata kidogo. Which ni kitu imekuwa ikiendelea. They have been together for a while now. Ndio nimekam kujua story. Nimeishiwa tu. I know the pain you are undergoing right now, but let me tell you, sometimes it is good to accept. And after accepting, now we try to solve. Is that true? Well, how do you feel your wife being at the police station? Mutuabaye, like 1 hour ago, mulikuwa mumeenda kutebea. How do you feel that feeling? Si feeling poor. Let me say, first of all, nikikam kujuana na umschana. Magi, siku mtania ni mtu wa hiyo tabia. Alikuwa mtu anakusikiza kila kitu angefanya unamwambia. Nimempeleka hadi kwetu home, akajua na mzae, mate, my sisters, my brothers. Ni mse wa familia, so kufanya kitu kama hii, it's such a disgrace to me and my family. Sijui nitaambia nini mamangu kwa ya hii story yake na my father, which my father hapatikani as per now. And yeah. It depends. Yeah. Okay. Ningetaka niweze kusikia on your side. How do you meet Magi? As I said, tulipatananga on a 31st pale CBD. Tukivusha mwaka. Nikamwona pale kwa garden. I decided to hit on her, tukajuana, we started talking and all that. Ndempoa pia ukimwona, hata kupendeza pia. And the first time nikampeleka home, they met with my mother, wakaongea na pia na mzai. Actually, they had a business idea with my father that angetaka kumfungulia job, ampe tu idea. So we talked. Only to realize that this business they had is an affair they had. At time ikafika akaniambia anataka kwenda kwa aunti yake for a whole week. So fortunate ama unfortunate, babangu naye akakuwa anaenda kazi Mombasa on a business trip. He's a driver. Alikuwa na mzigo anapeleka kule Voi. Na nikashanga kwa nini anakaa kwa aunt yake for a whole week. That's not anything normal, but nikasema it's the aunt, so she can go ahead and as enda. Ika happen kuwa sasa the time wakati tulikuwa naye pale kwa ile interview, nikakam ku realize that amekuwa na affair. They had drugged my father, akampeleka kwa room. He had an accomplice mwenye walikuwa na shiriki na kufanya hii mambo yote naye. They stole the credit card which they withdrew 2 million Kenyan money. Right now my father ako hospitali cause the dose walimpea walimu overdose, so ikaenda hivyo kumlemea. Sasa yeye ako na shida, amelala hospitalini. My mom ako aware but hajui kosi ya Kenya my father alipitia ndo akama hapo. Niko afraid kumwambia sana and sijui venta mwambia. Yeah, ni advice ni venta fanya. Okay, why you are here? Maybe your dad is having those money. Maybe kwenye kitu waliuza ndio maana nikafika hapo, ama ni saving tu? Walikuwa na save. Your dad ako na market, yeah. Maybe. My dad is an investor. Ni mtu anapenda kufanya business mingi. So unaweza pata hata hiyo pesa pengine ni ya job. They have a company with his friend. They run the trucks, wanakombolesha ma trucks and all that. So nashukuru hii pesa ilikuwa ya biashara because it's a lot of money. 2 million Kenyan shillings, it's a lot. True, it's a lot of money. Yeah.
On the other hand, have you called your mom maybe to explain to her what you have seen or what you have heard? Mom, tumeongea na yeye. Nikamueleza situation ya my dad. Mm-hmm. And sikumwambia kiini kenye ilifanya kwa hospitali, nilimwambia alienda akaikiwa dawa mahali alikuwa. Sasa hii hata hatujui kwenye yako pale. How do you see it? Kwa sababu umeona even your wife after kuulizwa na makarao amesema hawezi ongea mpaka atugojee mkubwa akuje. Mkubwa ni mkani huyo. Na ulikuwa unajua kuna certain mkubwa kwa hiyo familia yako when you are starting the relationship with that girl. Kwa sababu umesikia pale ameelaborate vizuri sana pale kwa receptionist pale police station. Umesikia amesema aje? Aje kwenye yako. Amesema mgojee mkubwa akuje atawaambia. Is that mkubwa? On your side. Paka sasa ikafika polisi wakatuambia you just go. Maybe huyo mkubwa akikuja you just call you and you come and here. Well, how do you see it according to you? Kumekuwaje na mkubwa kwa nyumba yako na ndio the kito pale? Nashangaa pia, it's my house and kuna semekana kuna mkubwa. Mm-hmm. But sikujua hayo yote inaendelea because I trusted her. Mm-hmm. I trusted her with my life, with my money, with everything. Mm-hmm. Yet nasikia there is somebody else. Mm-hmm. Which napata it's my own father. Mm-hmm. That's impossible. Siamini. Mm-hmm. And sikuwa nimefikiria ati ni kitu inaweza happen because essentially they were on a business idea na walikuwa wanapatana saa zingine on at his office, my father's office. Mm-hmm. My father angeniambia wangepatana kuongea biashara. Mm-hmm. Only to realize that they have been having an affair. Saa hizi tukimuuliza kwenye my father ako anasema hajui. Mm-hmm. Ukitry kupiga simu yake haingii. True. So sijui lazima tumuite hapa aseme kwenye my dad ako kwa police station haongei. Mm-hmm. Asemi chochote. True. Yeah. Okay, then your dad walikuja kupatanaje na your wife mpaka ikafika pahali there's something being cooked there? At first when I introduced her to my girlfriend, my father, that is, walijuana to home kule Ocha, we had an ambuzi, tukakula, tukachinja, tukasherekea. Sikujua kulikuwa na kitu inaendelea between my father and my wife, my girlfriend. Mm-hmm. Yeah. So tuseme for like maybe tangu mjuane ulienda ukampeleka nyumbani na wakapatana na wazazi. Nimekuelekea maybe wali allocate the time wakakuwa like wanaongea wao wawili kama hauko kama hiyo mama hayuko. Amekuaje? Mostly tulikuwa na chini na yeye time niko. Mm-hmm. Tuko na yeye and my father. So there's no single time ningewaacha pamoja. Mm-hmm. Pengine walikuwa wanapata huko nje, si home place yenyewe mimi si huko. Mm-hmm. So singejua. Sikushuku kitu yote. Sikuwa najua what's happening. True. I was in the darkness for sure. Mm-hmm. Yeah. Kodi inaweza kuwa hivyo kwa sababu siku hizi ni kubaya. But let me ask you, haujawahi chukua time maybe hata ya kuchukua simu yake, you go down on the contact, maybe you confirm kama unaweza pata maybe something missed there? Trusting someone. Mm-hmm. Si kuongea tu. Mm-hmm. Trusting someone is by proving by action. Mm-hmm. Sihitaji ku go through her phone nijue kama ana cheat. Mm-hmm. Mwenye anaongea naye. Mm-hmm. Nishampea roho yangu. Mm-hmm. Na niki angalia kwa phone yake nitakuwa ni kama namshuku na sipo. Mm-hmm. Let's say I assumed everything. I was blinded by the love. That's what happened. Okay. Yeah. I know it pains a lot, but I think the best thing you could have done, eh? Unafaa ufanye saa hii. Maybe you can uambie your mom the whole story or you go home. Aje sasa. Umuambie. Namuambia aje. My girlfriend and my father. I can't. You can't? I can't. What about the 2 million? Maybe inaweza kuwa hata ilikuwa ni pesa ya your mom.
either your dad walikuwa wanapanga kufanya kitu fulani, you know we have to do this, eh? Kama ni that bank account, you know, maybe unaweza pata your mom wameandikwa na your dad kama the next of kin, we never know. So it is good, eh? Umpigie simu aende achukue the father nini, the father response, ndio aweze kwenda kama ni hiyo bank, waende wafungishe nini account. Umenielewa? Yeah. Before the things goes bad, you understand? Yeah. Kwa sababu tukisema tusiambie your mom, tutakuwa tunajiroga sisi wenyewe. Your mom lazima ajue, kama you have a grandparent lazima wajue, you from that tuende ama uende tujue venye tutafanya tuende your dad Mombasa after maybe huyu kusema kwenye baba wako ama ni aje. So I think that will be best. Yeah, my fans, I agree with you. But you see, my mother, anakonga kwa mother's union and all that. So the moment I go public about this issue, I'll only ruin the reputation yake, jina yake nitamwaribia, kanisa ataitwa bwanake anaenda na wasichana wadogo. Si picha mzuri hata kidogo. Lakini I'll try my best. Okay, and if you maybe upate imekuwa hard kwako, you can give me the permission. You just give me your dad, your mom phone number, then me, I will call her and explain everything. Is that okay? Yeah. Because hatuwezi kaa hapa kama tujabia your mom. Na kama unafia pia kumuface, kumuambia directly, this is the camera. Do the necessary. Talk to your mom. Muambia what we have seen, what you have heard, and what to do, please. Wacha tukue awea. Mwongeleshe. So mom, tumekuwa na issue that my dad has been having an affair with my girlfriend. It's a surprise pia kwangu, nashtuka sana. Si kitu ningefikiria ingefanywa. My dad is currently not around. Hapatikani kwenye yako. Seems they had dragged her, him. And I'm so sorry about this, which I'm not supposed to be, because siyo mimi, it's my partner who did that. And it's something I'm still not believing hadi saizi. Hata mimi mwenyewe siwezi kuambia kwa macho venye nakuambia sahi. Yeah. I'm so sorry, mom. Then nikitaka pia niweze kukuuliza swali, nikuulize your wife alikuambia ameenda Mombasa aje. Kwani hukutaka hata kufanya some follow up? Ama alienda Mombasa kivipi? So na jeve niliambia nenda kwa aunti yake. I just gave her the money, akapack the clothes na akaenda. Kwa aunti yake anakaa Mombasa? Aunti yake anakaa Voi. Voi? Yeah. Na akafika, akapiga simu kuniambia amefika. Na tukaongea na mtu kwa simu, kumbe hakuwa yeye. Leo asubuhi nikapigia aunti yake simu kumuuliza story ya kama alikuwa kwake. So unfortunate hakuwa huko. Walikwambia hakuwa? Hakuwa. So it was a prank. So ni ukweli walikuwa na my dad Mombasa. Yeah. Na uliweza kuelezea maybe kama ni wazazi wa huyu msichana venye kuko? Hatujaweza kuongea na wazazi wake. Sijaweza kuwapata. No, I don't see, because we are not married actually. Niko nimepeleka kwetu lakini sijaenda kwao, sijamuoa. So then hatuna the connection with her family, sijui watu wengi wao. Yeah, which sijui kwa nini haja ni introduce kwa wao. I don't know why. Yeah. Oh, hata kupeleka kwao. Hajawahi. Na usha insist maybe unataka kujua kwao. I had insisted like twice. Anasema hafata, oh hafata nini? Hapendi kuona wageni and all that. Questions all over. Yeah. So ukaanza kuona maybe kitu ni kama alikuwa kwako ina mbizo. Bye. Na then mpaka hakuna mtu wao hata mmoja unajua, maybe even her sister, maybe unaweza ambia sister yake venye amefanya. Unajua sipo tena yule msichana akuwe police station na watu hawajui. Yeah. I'm friends with her sister. We do talk. Akona mtoi.
She got a baby last month. Niko nimeenda kumuona. I guess I'll talk to her. Yeah, she's the best person to talk to. Yeye ndo naweza ona. But kuko address mtu mwingine isipokuwa yeye, sidhani. Juu hata siwajui. Hawezi ongelesha mtu amje ongea na yeye. Itakuwa hard sana. Okay, what I can say, I think you should talk to your wife. Najua atakitoka maybe cell ama kwenye yako sahi police station, ataona hii video. Hebu muongeleshe pale. Mangi, siamini ni mulifanyia vitu kaa hizi. Siamini, but ulikuwa na reason zako. And please sema kwenye my dad ako, and kenye ulifanya naye ni sawa. Mambo isha magisha maji kisha mwagike yazizoleka. But I'm so embarrassed hata kukuangalia saa hizi. Venye ulifanya sipoa. Talk to her parents. And to Maggie's parents, I won't judge her that much, but everything has a reason. Kila kitu fanywa na reason. She had the greed of money, which sio kitu poa. And to a point that anafika kulaladi na my dad, that's so shameful of her. And if mngekuwa hapa, ningetaka awaeleze kenye alifanya. Isikuwe ni mimi nawaambia. Msiseme na mwekelea ama anything, but you need to talk some sense to your daughter. Na venye alifanya haifai. Yeah. I think the best thing you can also do ni sijui kama unaweza kuwa na best ya your dad maybe. Ama hauna best mmoja unajua alikuwa anafanya na Yesu. Lakini sasa unapata ako Mombasa. Mombasa si any friends. Because anana alienda peke yake. Sidhani ako na rafiki huko. I think after this, mimi naweza omba tu ufike hata kama ni Safaricom help center. Upeane namba ya your dad, uone kama kuna ile conversation tunaweza pata kama evidence. Juu unajua lazima polisi wataitisha evidence, you understand? Yeah. Na ndio at least ukuwe at the better safe hard. Sababu ile ni kitu tulisoma na hatujui kama, kwa sababu umeona, although nimekataa kupeana simu yake iko pale, si umeona wameniitisha nikwambia, si alikuwa ameitisha, nikamwambia sipeane simu. Sababu wanaweza enda achukue direct yeye message, sivyo? Na the time you have been together, haujawahi pata hata hiyo Range Rover ambayo tumesikia ya kwamba ili amesave huyo mzee? Sijawahi patana. She was acting normal. But I guess all this alifanya time yenye hatukuwa naye. Cause I'm keen enough to notice any slight difference in everything. Yeah. Hiyo time alienda kwa auntie yake ndo alifanya hiyo mambo yote. Akiwa home isipokuwa chatting and everything. Hakuna kitu kingine anafanya different. Hakuna. Ako sawa, anapika, anafua, kila kitu anafanya. Na kuna hii time maybe kama weekend maybe unapata hajarara kwako, amekwambia amelala kwake. Aspolala ananiambianga. But off late amekuwa kitoka. Natoka job napata yuko kwa nyumba. Namuuliza ananiambia alikuwa just around the corner. Na ni usiku. I wonder. Sasa zingine there was a time she was dropped by a car. A friend of mine told me, but yeah, alikuwa ananiambia di boss wake, which I know her boss doesn't drive. Sikutaka kushinanilia, nikasema maybe my friend alitaka, cause she's interesting, angetaka kumkatia, maybe alikuwa tukosane amchukue. So nikakosa kuamini the friend, nikamwamini yeye. Look what it led me to, all this. Okay. My good people, tumekuwa tukiongea na Mr. Anton akitueleza venye waliweza kupatana na Margaret Maggie.
na kulingana na venye ametueleza, I hope kila mtu ameweza kusikia. Letu ni tumpe ushauri na pia tujue venye tutafanya. Tutajaribu juhudi chini mpaka guys kuwaletea the update ya kuona kama tutaweza kupata babake kwa that room yenye aliachwa after maybe being poisoned there, so we are just work hard and tire some ndio tuone kama tutaweza kumpata. Na in case guys venye nawaambianga tuweze kumpata, mimi nitaomba God atusaidie na ndio aweze kupatikana, na kama ni pesa zake zile 2 million aweze kurudishiwa. Na maybe kama kulikuwa na, najua hatujasikia the other side of the story, but nitajaribu juu chini kujaribu kuenda hiyo police station nione kama kuna vile ule msichana anaweza pewa chance ya akuja tueleze, na kama maybe kama unajua that tunaweza enda upate ametoka, si ndio? Nikisa atoke guys, maybe case vile askari wataamua aende kotini and whatever, no problem guys, I'll just update you. Do you have something you want to add up on that? Sina mengi. Nataka kutu kusema like, if anyone uko na doubt na yeye, mwambie saizi, taka kujua hiyo nini alifanya. Kama uko na doubt usijeke, enda kwake muulize. So umekuwa na doubt? Nimekuwa na some doubts of late. Lakini unaona tu nyamaze. Yeah. Na nyamaza tu. It piles up and then you'll be surprised na kitu kubwa sana. Na utashtuka my friend. True. Is that true? Okay, my good people, tumekuwa tukizungumza na Mr. Anthony. Mimi nitamwambia tu afike home, aende ajaribu kuambia wazazi wake, na ndio pia tukue at the safe hard. So guys, stay tuned. We love you. We salute you, man.